Keki yetu ya ndizi imekamilishwa na ingredient ya mafuta kutoka halisi sunflower oil. Halisi sunflower oil ni mafuta halisia ya alizeti ambayo unaweza kutumia kutengeneza recipes tofauti jikoni kwako, na leo nitaonyesha namna kutengeneza recipe ya keki kwa kutumia mafuta haya ya alizeti. Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama wewe ni mgeni hapa na ni mara yako kwanza kusikia sauti hii, mambo, naitwa Ika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video leo nitaonyesheni namna kutengeneza simple banana cake ama keki ya ndizi rahisi sana. Kama mnavyoona hapo, mahitaji nitakayotumia ndio hayo ambayo yanapatikana madukani kwetu, sokoni, supermarket unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi. Nina ndizi, nina mayai, na baking powder, nina mafuta ya halisi sunflower ambayo tunaweza kutunatengenezea leo keki. Kama hujawahi kutengeneza keki ya mafuta, leo nitaonyesha namna ya kufanya hivyo na inatokea tu vizuri na ni tamu. Nina sukari ninayotumia ni nyeupe, na pamoja nina unga wa ngano ambao ni kikombe kimoja. Nitaonyesheni vitu vyote wakati ninachanganya, nitakuwa nawaambieni kiasi pamoja na jina la hiyo ingredient. Kwenye bakuli la kuchanganyia utaweka ndizi zako 2 zilizoiva. Baada ya hapo nitaweka mafuta ya halisi ambao nimeweka vijiko 3 vya mafuta. Alafu nitaweka sukari. Umeona iko ni kikombe ni robo kikombe ambacho kina sukari, lakini nitaweka mimi vijiko 2 tu vya sukari kwa sababu ndizi zina sukari pia, na zinavyoendelea kuwa zinaiva zaidi ndio zinakuwa zina sukari zaidi. Kwa hiyo nimeona vijiko 2 tu vitatoshia. Unaweza kuongeza vile tu unavyopendelea. Baada hapo niweka maziwa. Hapo nimeona ni vijiko 2 vya chakula, lakini jitahidi kuweka 4. Eka 4 maziwa. Ladha nimetumia hiyo ladha ya ndizi nilikopo nayo ambayo inanukia vizuri sana, lakini unaweza kutumia vanilla, ina enhance ile flavor ya ndizi. Kwa unaweza kutumia vanilla kama hauna hii ladha ya ndizi. Baada hapo nimeweka yai 1, sijatumia mayai yote mawili, nimeweka 1. Alafu ikatakata hiyo ndizi hivyo vizuri. Kisha ikata hivyo vizuri, utachukua uma ama kijiko, utaiponda hivyo kabla ya kuanza kuchanganya. Baada ya hapo nimeweka rangi ya njano ambayo sio lazima kabisa kuweka, lakini mimi nilikuwa tunataka ile effect ya rangi ya njano kwenye keki ambayo hata sikuiona, kwa hiyo sio lazima kuweka. Baada ya hapo nimeweka kikombe kimoja cha unga wa ngano. Baada hapo nimeweka na kijiko kimoja cha baking powder. Afu utachanganya vizuri kwa kutumia spatula. Wakati unafanya hivi kisha umewasha oven kwenye moto wa 180 kwa muda wa dakika 20 mpaka pale utakapomaliza kuchanganya kila kitu. Hapa nitatumia hand mixer hiyo ya umeme, nitachanganya vizuri. Unaweza kutumia tu ile whisk pia, hamna shida. Ukishamaliza mchanganyiko wako utakuwa kama hivyo. Utachukua tin zako ambazo utaekea huu mchanganyiko, utapaka bata. Mimi napaka siagi, alafu baada hapo unanyunyuzia unga. Vinakuwa kama hivyo ili keki isishike. Alafu utamwagia huo mchanganyiko kwenye tin zako. Baada ya hapo sasa utaibeki hizi keki kwa muda wa dakika kama 40 kwa moto wa 180. Utazika kwenye oven. Baada ya dakika 40 keki zako zitakuwa tayari. Kama mnavyoona keki ziko tayari, ziko vizuri. Nitajaribu kwanza kuweka kama kijiti ili tuone kwa ndani kama zimeiva vizuri, tuwe na uhakika.
Umeona hapo kitoka kimekauka, unajua keki yako iko vizuri. Kitoka kama inanatanata, unaweza kurudisha kwenye oven kwa muda tena kidogo. Kama mnavyoona keki ziko vizuri, zinapendeza, rangi ni nzuri, zimepata. Nitajitahidi nitaikata moja muweze kuona kwa ndani ilivyo. Ziko hivyo, keki imechambuka vizuri na ni tamu na pia inanukia vizuri. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda usisahau kulike. Kama umependa recipe ya kutumia mafuta kutengeneza keki usisahau kulike. Kama ni mgeni subscribe. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.